Mtu Amos Njoroge. Anafanyanga kazi ya pikipiki usiku. Sasa ilikuwa mi enyewe sikuwa nimesikia hiyo incident. Nimeisikia saa hii asubuhi na nikapiga simu yake saa 6. Amezoea kuingia 6. Nikapiga simu yake from 6 haijachukuliwa na mtu. Nikapiga tena haijachukuliwa na mtu. So allowed kitu 7:30. Nikasema wacha niende nimwangalie kwenye anafanya job. Aya, on my way ndio napatana na watu wananiambia, "Oh, there is some incident. Enda uangalie ama bwanako, he is one of them." Nikaenda saa kufika hapo Venye alifika hapo kuna wenye walimwambia it is true. Nimekuja nimethibitisha kwa pikipiki, nikaona pikipiki yake ndio hii. Nagojea sana niende mochari. Niende niangalie mwili yake. I have nothing to do. I'm a mother of three. I have no job. I don't know where to start. He was my breadwinner.